magirite kwagira maundu magirite kwagira asante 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 aikaria biakire nyaka guku ni kwagirire ni kwagirire na ndagikani ni kuma riu turerwa muthamaki ni aumete kuria Nairobi guku ni gukinya rakinya kwa hivyo tukae tayari na tukoro andu a mazanga muoma kando wake ni tondu a Jehova Ngai na tumere ubota ni muririkana wega muno na arona ile kuna thiini rona mingi mingi gavana wa Kirinya ga ni mundu wa iguru ura tugaga no wi wira ni warie wira ni warie guku muthi maundu magirite kwagira maundu magirite kwagira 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 nginya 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 makaga wira Safi mtazamaji, huku ni Kirinyaga, na wakati wote kuanzia sasa hivi Rais William Samoei Ruto atakuwa anajitokeza huku, na unaona watu wameweza kujitokeza kwa barabara kuweza kumngojea Rais William Samoei Ruto, ambaye wakati wote kuanzia sasa hivi atakuwa anafika kaunti ya Kirinyaga ili kuweza kuendelea kufungua project tofauti tofauti za serikali pamoja na kuweza kuzungumza na wananchi wa Mlima Kenya.